Sijakatoa. Baby ni nini? Hebu fanya ha. Fanya ha. Nasikia uchungu. Nasikia uchungu babe, wacha. Fanya ha. Wacha. CJ. Ini mambo gani? Wa? Nini nini? Hebu ngoja. Nini? Si babe. Huu ni nani? CJ, ushamalizana na mimi sasa unaenda kwa mwingine na hii tumbo yote. Hebu ngoja. Wewe ni nani? Wewe uko na kwa CJ? Soma lebo. Soma lebo. Na si ndio. Yaani CJ unataka kunieka ball. Si ndio hii. Uniache unifanyie the same thing. Say ni nini? Niko almost nzaa, nimebakia 2 minutes nzaa. Alafu hivi ndio mninuna nifanyia. Kwa nini ya hau? Ni ya hau? Nimebakia 2 minutes nzaa for real. Sasa hizi kwa nini? Ati 2 minutes. Ai, lakini CJ, wewe unakuanga aje? Kwani unakuanga aje? Si kwangi hivyo. Unakuanga aje? Hadi unamfuata. Ati mbona nimekuja huku? Silikuwa je. Hadi unamfuata. CJ. Ati nitulie, nitulie nini? Ati mawe, uliniacha nikikula mawe. Hebu ngoja. Niwe ni kanapiga. Nimebeba twins. Handle right wewe ngoja. Kanagonga. Ati kanagonga konga. Wambo sutulie. Umepia wangapi ball? Ah, ini mambo. Hebu niachane CJ. What is guys. This? Oh, ni mtu ambaye mtu anataka kuniharibia maisha, si ndio? Hata nasikia kuzaa CJ ni nini? Hebu ngoja, juu nakaa mtu wa high school, uko how old? Tina kawa high school. Kanagonga. Hiki kilikuharibia maisha hiki. Wewe waamuzi uniwache, ni nini huu? Wache na ushaniharibia life. Sasa nimekuharibia aje? Hata uko na mimba. Ni hako kako ni kadogo, wacha tujinde hapo. Hakutile ndembo. CJ surely. Wabo, I don't know what to do. Allah! Allah! Allah!